kimkoa tulipokea jumla ya taarifa za malalamiko 140 na idara zinazoongoza kulalamikiwa kufuatana na idadi ya taarifa tulizopokea. Kuna serikali za mitaa, kwa maana vijiji, mitaa, vitongoji, kata, tulipokea taarifa 36, mahakama taarifa 31, idara elimu taarifa 16, sekta binafsi taarifa 14, polisi taarifa 12, maliasili taarifa 11, ardhi taarifa 8, afya taarifa 6, ujenzi 4 na nishati 2. Kesi mpya, jumla ya kesi 11 zilifunguliwa katika mahakama mbalimbali za mkoa wa Morogoro, Ulanga, Kilosa. Jumla ya kesi 6 zilitolewa hukumu katika mahakama, na katika kesi 6 3 zilishinda na 3 tushindwa. Hivyo mpaka sasa hivi tuna kesi 35 zinazoendelea katika mahakama mbalimbali mkoa wa Morogoro. Miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali kwa ujumla ni mizuri, kwa sababu tunaanza kuona sasa maendeleo yanaanza kuwepo kulingana na miradi inayotekelezwa. Kwa kuwa kila kitu huwa kina mkaguzi, kwa mfano labda kwenye swala la ujenzi, labda kama kuna nishu inakuwa haijakamilika, ni vizuri zaidi watu wa serikali ambao wametolewa kwa niaba ya ukaguzi maalum, kwa niaba ya kagua sehemu husika, wawe makini sana katika ukaguzi, ili mianya yote ya rushwa basi isifanyike pale, kwa sababu tayari uchakachuaji unakuwa si mzuri.